tuone mahali bana. Tuone bana ni rasli wewe. Ah, sijui amezeeka. Nataka kufunya nini? Kufanya nini mimi? Wewe ni maskini, unaweza kupea mtu nini? Mam. Yaani tunakuja hapa na amani. Tunakuja kukusalimia alafu unatufanyia hivi. Wewe ndio amekufanyia nini? Wewe nimekukaribisha ukakalia kiti. Usinimekaribisha. Lakini huyu ni sistangu. Hapana. Sistangu mtoto wako. Hapana. Huyo ni maskini. Huyo ni maskini. Huyo ni maskini simtaki. Basi hata mimi ni maskini kama yeye. Leta pesa. Leta pesa, nataka kushuka nywele, kununua viti, kununua kabati na vitu mingi. Leta pesa. Leta pesa saa hii. Mam. Hapana. Leta pesa. Watoto wote ni wako. Pesa nitakupea. Lakini watoto wote ni wako. Ufanye tena. Wewe leta pesa, sitaki mambo mengi, ninataka kwenda kushukwa. Na kununua vitu vingine. Sawa basi nitakutumia pesa. Leta pesa. Nitakutumia. Hapana. Hapana, leta pesa saa hii. Ninakutumia pesa kwa simu mase, nitakutumia pesa. Lakini sistangu, ile siku utakumbali akuje akalie kiti, si ati ajana kukalia kiti unamwefushia.